Mpigo sana kwa ndugu, jamaa na marafiki. Lakini mbali na hiyo ni kwamba mwandishi na msomi maarufu Profesa Micere Githae Mugo ameaga dunia nchini Marekani baada ya kuugua saratani kwa muda. Naam, kulingana na familia yake, Profesa Mugo aliaga dunia siku ya Ijumaa nchini Marekani akiwa na umri wa miaka 80. Naam, Emily Chebet na taarifa hiyo kwa kina. So deeply touched. Profesa Micere Githae Mugo aliyetambulika kwa uandishi wake wa vitabu, fasihi na shairi, ameaga dunia akiwa na miaka 80 nchini Marekani. Profesa Mugo aliaga dunia akiwa na bintie mpendwa Mombe wa Mugo, dadake Daktari Eunice Muringo Keriaini na wenzake kutoka jamii ya Pan African Community ya Central New York. Rais William Ruto aliungana na familia, jamaa na marafiki kuomboleza msomi huyo na mtetezi wa haki za jamii na pia mpiganaji huru. Revolutionary history. Revolution has become like a dirty word. You dare not say it. But let's say it again and again and be proud of it. Baadhi ya vitabu alivyoandika Profesa Micere ni pamoja na The Trial of Dedan Kimathi, alichoandika pamoja na mwandishi Ngugi wa Thiong'o mnamo mwaka 1976. Mwenda zake pia ameandika vitabu vingine vingi, kikiwemo My Mother's Poem and Other Songs, kinachojumuisha mkusanyiko wa mashairi. Msomi na mwandishi huyo amehudumu katika vyuo vikuu vya humu nchini na nje ya taifa katika nyafa mbalimbali, kando na kujizolea tuzo kwa kazi yake ya uandishi na utetezi wa haki. Neil Mazrui Lifetime Achievement Award 2022 is awarded to Professor Micere Mugo Githae. Hadi kifo chake, Profesa Micere alikuwa akihudumu kama profesa wa fasihi katika chuo kikuu cha Syracuse nchini Marekani. Baadhi ya vyuo vingine ambavyo amewahi kuhudumu ni pamoja na chuo kikuu cha Nairobi na kile cha Harare nchini Zimbabwe. Profesa Micere Mugo amesifiwa kama shujaa aliyetumia fasihi kutetea jamii. Baadhi ya viongozi ambao wamemwomboleza ni pamoja na Jaji Mkuu Martha Koome, aliyekuwa Jaji Mkuu Willy Mutunga, kinara wa NAK Kenya Martha Karua, mbunge Yusuf Hassan, miongoni mwa viongozi wengine. Emily Chebet, Nipashe Wikendi.